Kwa hivyo ni jukumu lenu mupange watu wote sabamba. Eti city ikija ifanye inclusivity ya kila mmoja wetu. Hautoe hamwado itu. Kwa hivyo mimi nikitamatisha, governor kwa sasa hakuna siasa. Wakati huo kulikuwa na siasa kama venye Mboro wa Kameno walisema, na mimi namshukuru Mungu kwa sababu wale ambao walianzisha hiyo siasa tuliwaona juzi wakiambiwa watasalimiwa, ama nyinyi hamkuwaona? Kweli si kweli? Na sisi tunataka kusema ya kwamba, na mimi I want to be quoted, na watu wa media wale wako hapa, mushike hiyo sawa sawa. Content creators wale wako hapa, mujitayarishe sasa. Wewe mbunge wa hapa Thika, Mheshimiwa Harris, tunataka kukuomba usirete siasa kwa hii mradi ama kwa hii city. Kwa sababu kwa hiyo serikali nyingine ya governor Kabogo, mimi nilikuwa ndani. Mheshimiwa Harris akaleta siasa, tukaanza vita yeye na Kabogo. Wakati ulifika wa siasa ma uchaguzi, nyinyi mlisema na mnyagani, choma nyoka na mayai yake. Si ni kweli? Sisi tulichomwa pamoja. Si ni kweli? Na sisi hatukuwa na makosa. Kwa hivyo, kwa sababu ya vita zao za huyo mbunge Harris na Kabogo, ikafanya sisi tuende nyumba. Sasa tumefika hapo hapo hapo. Tuko na huyo huyo mbunge sahi, na tuko sasa na governor mpya wa Matangi. Huyo huyo ameleta sasa vita kwa huyu governor. Sasa nyinyi mnataka tena kutuambia tichoma nyoka na mayai yake? Sini sisi tusimame na huyu governor, governor wa maendeleo. Na nitake kuwapa assurance ya kwamba mikutano yote ya governor hainaga vurugu. Mikutano yote ya huyu governor hakuna vijana wanakufia kule. Hata hapa usiwe na wasiwasi. Tulia, mambo yote iko sawa? Iko sawa. Kwa hivyo mimi nataka nikomee pale, governor, we are behind you. Hii kikuja kwa bunge tunaipitisha asubuhi. Ya mwisho, ad hoc committee. Musiona kama mumeona hawa, muona kama mumeweza. Bado muna wengine mumebakisha. Wahusishe wale wananchi wako kule mashinani. Wahusishe wanahuboka boda boda, hawkers, itisha maoni yao. Wasikue wamekuja hapa nyinyi muwaambie. Wacha pia wao wawape maoni zao, wangetaka hii city iwe namna gani. Tuko sawa wananchi? Asanteni sana kwa hayo machache na hayo mengi. Mungu wa rehema wabariki. Thank you very much Mheshimiwa Town. Your Excellency, nikimalizia ningetaka tu kusema kidogo mambo ya maji. Your Excellency, unajua kwa hapa Thika kulikuwa na shida ya maji, Your Excellency, na umetuagiza tulete mswada kwa bunge, kwa bunge, na tumepitisha to expand the Thika water. Your Excellency, hiyo tumefanya, najua umearoketi pesa yake. Najua Your Excellency, wakati uliingia kwa ofisi uliongea na Minister of Water, maji ya Kalimenu inaletwa hapa. Kwa hivyo wakati tunaenda city, mambo ya maji bado imeongezeka. Your Excellency, sisi kama wakaaji wa Thika, especially my ward, you know I'm the one who represent all the industry here. Your Excellency, umetuelezea kama watu wa hospital want pale slaughterhouse unaijenga upya, Your Excellency. We really thank you kwa sababu ile vitu nyama yote tunakula tumeweka kichinjio pale na imewekwa upya, na fikiri very soon itakuwa kila mtu wote wa Thika akitaka kununua nyama ni pale with the modern slaughterhouse. Your Excellency, nataka kuhakikishia mimi kama kiongozi wa bunge, hii kitu yako ya smart city ikikuja vile hawa wananchi wametuelezea, itakuwa ni asubuhi. Hiyo siku takuja kwa bunge saa 3 na saa 4 uwe na isaini, Your Excellency, ndio mambo iendelee mbele, Your Excellency. Na sisi kama wabunge ya Kiambu, sisi tuko nyuma yako na tunakuunga mkono, Your Excellency.
Kwa hayo mengi na machache, Your Excellency, sisi tu ni kuombea Mungu ufanye hii kazi mzuri na watu waadhika wa pamoja vile hando kwa imeambiwa muhusise wananchi wote. Wote kabisa. Tulikuwa na wengine walikuwa nakaa tu kwa ofisi wanasema wamemaliza, wamemaliza. Lakini saa hii vile mmeonesha watu wote hapa wamekuja na hata wafanyabiashara waafika wako hapa wakiongozwa na Sege, mheshimiwa mzee wa chama Kamoyo, najua Your Excellency watu wa biashara wote Thika. Tulikuwa tunaongea nao usiku wanasema rasmi wakuje hiyo breakfast wasikie governor ile kitu amewaletea. Si mmeona amewaletea kitu mzuri? Sasa hivi uko na city ama hatuna? Tuko nayo. So ile kitu ningeomba Your Excellency kwa department ya waziri ya planning, tukushukuru sana. Unafanya kazi mzuri sana kule kwa ofisi yako na director na chief officer kwa kuangalia mambo ya planning, lakini iko wachache hapa chini wanakuja kuleta mambo kidogo. Hao tutaongea kwa sababu hii serikali ya Wamatangi ni serikali ya mwananchi wote. Kwa hivyo mambo ya siasa tafadhali wafanyikazi wetu wa county, siasa tuachieni na sisi mduzi wetu wa siasa ni governor. Mkisikia mtu ameleta siasa kwenu tupatieni, tupatie governor na sisi tuko. Hapana bishana na mtu mambo ya siasa, sisi ndio tunajua siasa na governor ndio end of the politics in Kiambu County. Kwa hivyo mambo ya wafanyikazi wetu tafadhalini, wacheni tuweke siasa kando. Fanyeni kazi, sisi ya siasa tuacheni. Thank you, tuacheni. Thank you very much na Mungu awabariki. I want to welcome our county secretary ambaye very soon atakuja, sasa tumwambie aendelee na kazi. Thank you very much. Thank you, DS. And thank you, leadership. Let's appreciate the leadership of our county assembly. Thank you. Let me recognize your excellency. Allow me to recognize the presence of CC, admin and public service, Waziri Dr. Roinge. Welcome. Your excellency, is now my honor to invite our deputy governor to give her remarks, our DG. Asante sana. Your excellency, now governor Kiambu County, Dr. Kimani Wamatangi, all the waziris, elected members of our county assembly present, the ad hoc committee, municipal managers, distinguished guests, and all of us present, good morning. Thank you very much. Mine will be very, very short, because none of us would have all the details of the Thika Smart City before we listen to the person who conceptualized this great idea. Now, as we embark on this journey, we know that all the people of Thika will be very much expectant and to get to understand and to experience what it means for them in terms of efficiency, in terms of convenience, and in quality of life. And as a resident of Thika and a business person of Thika, Your Excellency, allow me to just bring to the attention of the ad hoc committee what the people of Thika have been saying. I want to tell you that a very big percentage of the business owners of this town of Thika happen to reside across the river Chania, and therefore they reside in Murang'a County. So on several occasions, they have asked me a question and have not been able to answer them. So they've been asking me, in what way or how can we make this idea or Thika Smart City be beneficiary to them? In what ways can they benefit, being the persons who run businesses in Thika and they also pay Kiambu County the taxes? So as you embark on this journey, just know there is that issue. I know it might be very complicated to ask you to actually expand the boundaries, because it will mean that now it involves two counties and becomes very, very complicated. But there is that issue. You need to deal with it, because maybe along the way you'll also get to hear about it.
And now, I am very sure that all of us are ready to hear from the innovator of the idea, so that after this, all of us will have the story to tell. Because this is where the story started, isn't it? And after this, we'll have a story to tell, right? So please be upstanding so that we invite our governor. Okay, I think we may all may be seated. Thank you. Santi sana, Deputy Governor. Santi Waziri Wetu, Waziri Salome, and the entire team of our members of the CECs, the entire cabinet that are here. I want to also appreciate all our other teams, including our municipal managers, our chief officers. Thank you very much. I want to also appreciate the ad hoc committee, our chairperson, and the entire team. I want to appreciate the good work that you've done, and to welcome everyone here, all of you distinguished guests this morning, and with a special recognition to some of our guests who've taken a lot to come, especially my good friend Mzee Gitu wa Kahengeri, who's certainly is a big commitment for you to be here, and our members of clergy who are also here. Thank you very much, all of you, ladies and gentlemen. Good morning. God is good, and all the time, asante sana. Now, I'll be very brief. I'll be very brief this morning, because we will have time to talk. I want to shorten this morning's session for obvious reasons. One is that we do not want to preempt the views that our members of public may have to this ad hoc committee. And I want to emphasize that this morning, the purpose of us coming here was to put the ball squarely in the court the third time in this journey. And then we leave the committee to do the work that's supposed to do. So probably what our chairperson will do and maybe should have done was to inform everyone that this is just the beginning of the consultations, of the discussions on what do our people think that this city that we have conceptualized should be for them, should do for them, should be like for them. And from Monday morning, all the way through, there will be sittings for various groups in the entire of Thika fraternity as far as we spread, so that each one of us can get an opportunity to come and get heard. Each sector, business, our traders, Matatu fraternity, the Boda Boda people, all our other investors, you'll be invited sequentially. Our clergy too, everyone should get that opportunity. And I want to be urging our ad hoc committee to make that as public as possible, so that all of us can get that opportunity, come and see all the things you want to be on record for that final day when all of us can raise our hands and say, yes, we agree. Subsequent to that, today we can probably just lay the roadmap
by saying we have lit the green light, that this work can proceed. And that's why I'm happy to have heard all the comments that we've had here. About 2 years ago, two and a half years ago, I sat in a room in Nairobi with a team of consultants. I was preparing for my campaigns. By then, I had already made up my mind that I was going to run for governor of Kiambu County. So I took up a team of professionals and a team of some of our people here in Kiambu County, and together I poured out what my thoughts were and what I wanted, if I was to be governor, to do. So upon my request, I asked them, can we embark on a journey where you can put my thoughts into a document that is precise, simple, and organized, that I can tell my people when I go to look at them in the face and tell them that I want them to give me an opportunity to be the governor, that you can concisely put my thoughts in this document. So we sat in a room, I remember, one afternoon in Nairobi. I had good people, and I must thank them for the outcome of what happened. I had a few, two professors from the University of Nairobi.